Ambapo tukimalizia kipindi hiki cha kukabidhiwa zana za mamlaka na uongozi Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto sasa atakabidhiwa kitara cha kijeshi yani presidential ceremonial sword. Kitara hiki kimetengenezwa kwa mpini wa chuma cha pua ama stainless steel, halikadhalika chake imepambwa kwa dhahabu. Kitara hiki kinadhihirisha kudhibiti nchi na ulinzi wake. Kwa kawaida kitara hiki hukabidhiwa rais anayechukua hatamu ya uongozi kuashiria uhamisho wa mamlaka na usimamizi wa vyombo vya dola. Kama ilivyo kawaida, kama kamanda wa kijeshi waendapo vitani ukibeba kitara kuashiria wao ndio wanatoa amri. Hivyo basi, kwa kukabidhiwa kitara hiki, Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto anakuwa kirasmi ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Jamhuri ya Kenya. Tumshangilie Mheshimiwa Rais kwa makofi anapopokea kitara hichi. Na ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya. Mungaye ni zaidi.